ايوه خلاص انا مين انا بص كده بقى ايه ده بتاع بص ده كنا دهنا هناك هناك حتى كنا ماما ماما بعد دهنا هناك ادي سيره روك يا مرانغو nikaambia nishikie Mimi ni mkaaji wa Sobea. Kitu ambacho naomba Susan, barabara wapanue. Hii ni kona sharp na barabara ni ndogo. Sasa lori ilikuwa inaingia na hii barabara ni ndogo, yani sasa ilikuwa imekuja mbio. Ilikosa mwelekeo, hiyo gari kaingia kwa trela. Hii ni kona. Kama natupatilia hii barabara ikuwe kubwa kwa sababu hii ni kona. Watu wamekufa na wengine at least wamepelekwa hospitali. Tunasema kwa pole kwa wale wamekufa na kitu ya maana coordination, wakati kuna ajali imefanyika tuwe na coordination mzuri ya kwamba watu waweze kufika haraka tuweze kusaidiana. Nashukuru watu wa community ambao at least wamesaidia. Na tunaomba kwamba at least watu wengi watrainiwe ili waweze kusaidia.